Na mtu bado unasikia mtu anasema ati atiraela kwa nini mububu. Kwa nini atueni maandamano? Mjinga unasema naenda tueni maandamano. Wewe unaona watu wote nakufa, Raila tuende tu maandamano, watu wetu wakufa tena. Raila ndiye ameua watu. Bwana, tuende bwana. Raundi atueni maandamano. Na Raila akisema tuende maandamano na unatembea. Vitu najua zinatembeaga ni vitu ngapi? Tatu. Kitu ya kwanza ni malaya. Ruto ameongeza pesa. Wanatoa pesa. Shot moja 500, 1000. Shot moja 1000. Yako 500, Ruto 500. Mtu ya pili ni ombwa, ninatembea usiku. Ruto amesema ombwa yoyote, ombwa unajua ombwa ni nini? Wewe binadamu unatembea usiku. Wewe ndio ombwa ya William Samuel Ruto. Kasi bila 500,000. Watatu ni muizi. Na Kenya mzima unajua waizi ni wakina nani? Yeah. Unaitwa nani? Kamau. Umesikia? Si mimi nimesema, umesikia jina yake. Unaitwa nani? Kamau wa Kisumu. Umesikia mimi nimesema, ni amesema. Na tangu lini usisikia ati Kamau wa Kisumu? Tangu lini? Sisi tunampinga, eh, pia ni mtu wetu. Na alikuwa UDA. Toka hapa na yungu yako mimi. Tafadhali toka, enda. Toka, enda. Ongea. Bwana, atutaki kitu ya UD, tutaki kitu ya yellow. Toka hapo bwana, uje msikie maneno. Toka. Atutaki kitu ya yellow. Kenya. Raila Amolo Odinga amesema hata kuna kitu ya yellow. Mabasi zote, basi zote za yellow jana mimi kama most 1 hour tulikuwa maandamano ya basi. Hiyo hizo gari za yellow zitolewe. Kesho sitakuwa naongea ya gari za shule. Eh. Mayai atukuli. Atukuli mayai bwana. Mayai ni yellow. Wewe unasikia William Samuel Ruto akona kuku milioni ngapi? 1565. Na kuku moja unasikia kwa siku moja inazaa mayai ngapi? Hiyo ni uizi. Inazaa mayai ngapi? Uizi. Sisi baba anasema tusikule mayai. Raila akisema tusikule mayai. Sisi ni nani? Tunakula tu kuku. Tunakula kuku si mayai. Mayai. Mtu anasema ati kuku sio mayai. William Samoei Ruto akienda Western, anaambia watu wa Western ati nipunguze bei ya mahindi ama nipunguze bei ya unga. Unasikia mlo? Ati nipunguze bei ya unga ama niongeze bei ya mahindi. Mlo anasema punguza bei ya mahindi, apunguza bei ya unga, ongeza bei ya mahindi. Sio sisi. Akienda Nyanza. Sisi tumejanjaruka. Ati mimi kama William Samoei Ruto nimekuja Siaya. Hello? Yes. Mimi nimekuja Siaya. Ati samaki, kampuni ya samaki iko Kiambu. Tunatoa Kiambu. Tulete hapa Siaya tunaambia hatutaki. Hatutaki. Samaki natoka kwa maji tunakula hapo hapo na inaisha. Direct. Sasa hiyo tukutana samaki Nairobi. Samaki inatoka Lunya za pekee. Hata omena. Na omena vitu zetu tunakula kivyetu. Sasa unga ni shilingi 8 kwetu Siaya. Watu wakulane kwa mlango. Sisi tunakula mahindi na samaki. Nyinyi watu wa Mount Kenya, nataka mkule mkule viazi tuone kama mtakuwa na nguvu. Ya mwisho nikimalizia, ya mwisho siongee tena. Ya mwisho kabisa. Raila Amolo Odinga. Kama wewe ni mjaluo, hatutaki kuzaa mtoto mmoja. Za twins. Tuko wengi. Tupewe Kenya yetu. Tugawe Kenya. Ah, tugawe Kenya, tupewe Kenya yetu. Na wewe kama mjaluo, mtoto akizaliwa mkono yake iko hivi. Mjaluo zaliwe mosi. Na jaluo ya. Na jaluo kufagi. Jaluo huwa kufi. Jaluo huwa na rest in peace. Na anafufuka. Hakuna mjaluo sai kufa. Ukiona jaluo ameanguka hapa tunale. Unasikia rest in kusema yeye ni. Ati tafadhali, almost 1 hour rest in peace. Yeah.
Kabisa hiyo. Hiyo ni ukweli. Na mtu anakuambia for example mimi kama Moso wana, mtu anambia ati ukiongea bunge la nisha Jacaranda nitakupiga risasi. Mimi Moso naweza jinyonga. Musa seniuwe, mimi mwenyewe nimejinyonga. Naweza jinyonga na nita rest in peace. Sikufi, nime rest in peace. Bwana, time nikimalizia bada, mimi kisa sitakuwa, narudi nyumbani. Wacha Omosh ongee. Mimi, kama Omosh wana wa, Ruto ameniambia, hii sura yangu, sura hii, sura yangu hii. Ikipatikana Nairobi. Sura yako inatisha, rudi nyumbani. Sura yangu Nairobi. Subaru. Sasa mimi nitakuja Nairobi kidogo. Narudisha. Kuongea nitaongea, lakini hii ni jugugi. Nitaongea. Ani taongea 1 hour. Ongea 1 hour. 2 minutes. Niwaache hivyo. 1 hour 2 minutes. Sa mimi kama Moso 1 hour, mimi kama Moso Jakababa 1 hour. Serikali imetunyanyasa ya kutosha. Baba amesema maandamano ya nyumba.